tuko na wabunge kutoka Western, tuko na wabunge kutoka kule Kisii, tuko na wabunge kutoka kila sehemu ya Kenya, na wamekubali tutengeneze chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya wote. Watu wa Bomet, mnakubali tutengeneze chama ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuungana na Wakenya katika chama ya kitaifa. Mimi nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Hebu wale wanasema tutaungana pamoja, tutaungana pamoja, tutaungana maponya. Ara nguga, nguga amuthi nyangal. Ngumuthi nyangal. Asante sana. Mimi sasa nataka nikubaliane na nyinyi. Nyinyi mko tayari tuunde serikali mwaka huu? Watu wa Bomet, kwa kura zenu mutapiga kura kwa mwaka huu tutengeneze serikali? Mutanipatia governor na senator na mbunge na MCA? Hebu nione wala anasema tutapatia hiyo kazi pamoja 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 pamoja. Okaso, mimi nataka mjue. Okasbigapka. Okaso, Magoi amejo yetai. Okas komie. Kia bangan big up Kenya. Kongeteke Mombasa. Nemugulu kambani no Pijumba North Eastern Cheba Pwene Ajek Chekeba Rift Valley Cheba Olimbaga Tinyo Akeba Olimbaga Polusia Kige Bangan Awego Cham Kelege Bebanda Genge Ameje Asomok Big Upka Oya Ni Kerebanda Genge Ana notinye banda age. Kibendi banda agenge. Nibendi big up Kenya. Ameje ogo na yuto leza kibendi banda agenge. Ogo na yuto leza kibendi banda agenge. Una do? Kone go somo. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi ili tuendelee pamoja. Sasa wacha